Tukirejea tamko la baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika azimio la Arusha, aliongelea juu ya swala la uhifadhi na alisisitiza sana ya kwamba swala zima la uhifadhi sio swala la mtu mmoja, ni jamii yote kwa ujumla tunatakiwa tuungane kwa ajili ya kusimamia uhifadhi. Sasa swala hili likigusa kila mdau na kila mdau akilibeba katika uzito wake, tunategemea kabisa kwamba tutashirikiana kwa pamoja wote katika kujifunza hifadhi zetu katika namna mbalimbali, kama nyie Peaceful Conservation mnavyotusaidia kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi na kwa hao wanafunzi huko mashuleni. Ni msaada mkubwa kwetu, kwa sababu vinginevyo pasipokuwa na nyie kufanya kazi kama hiyo, ina maana kwa wakati mwingine sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tuifanye hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia moyo wadau wengine wanaotuona pamoja na nyie wenyewe Peaceful Conservation ya kwamba hili ambalo mnafanya ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine mbalimbali wajitokeze katika kusimamia wanyamapori, katika kusaidia swala zima la uhifadhi wa wanyamapori kwa njia mbalimbali. Zipo njia za uelimishaji, zipo njia za kuchangia kwa namna moja au nyingine, wale ambao wanajitoa moja kwa moja kwa ajili ya kuelimisha, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kile ambacho anakiweza, kwa sababu wadau wa wanyamapori ni sisi wote. Ni yeyote ambaye anaguswa na swala zima la uhifadhi, kwetu sisi ni mdau mkuu wa wanyamapori. Mimi natoa wito kwa wananchi wote na yeyote, shirika au mtu mbinafsi ambaye anatusikiliza na kusikia makala mbalimbali za wanyamapori, na watu wote ambao tutaguswa na swala la uhifadhi wa wanyamapori, kujitoa kwa pamoja ili tuweze kushirikiana katika swala zima la uhifadhi wa wanyamapori. Mimi naitwa David Kabambo, ni mkurugenzi wa shirika Peaceful Conservation. Tunafanya kazi ya uelimishaji jamii kuhusu elimu ya wanyamapori. Tuna programu mbalimbali za watoto, kama leo nimekuja hapa Mbulani kuja kuwafundisha elimu ya wanyamapori na kuona wanyamapori, ili baadaye mje kuwa mabalozi wazuri wa wanyamapori. Kama mkurugenzi wa shirika, majukumu yako ni yapi? Kama mkurugenzi wa shirika, majukumu yangu ni kuhakikisha tunafanya kazi ya uhifadhi wa wanyamapori kwa kutumia njia mbalimbali. Tuna programu mbalimbali za uhifadhi wa wanyamapori, hasa kuhusisha vijana katika michezo, kuhusisha wakina mama na watu wazima kuhusu ngoma za michezo. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kutoa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori. Na malengo yenu? Malengo yetu ni kutokomeza ujangili wa wanyamapori au kupunguza, na watu kuelewa umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori, hasa ambao wako hatarini kutoweka nchini Tanzania kama tembo, faru na wanyama wengine. Kwa mfano, sasa hivi kuna janga la biashara ya usafishaji wa wanyamapori na janga la biashara ya nyamapori. Kwa hiyo tunaelimisha jamii waweze kuhifadhi wanyamapori na kuachana na biashara ya meno ya tembo na kuachana na biashara ya kuuza nyamapori. Kwa hiyo wakifanya hivyo wanapunguza wanyama. Ambapo wakipunguza wanyama inapelekea watalii kupungua kuja kuona wanyama pori. Wanyama hasa nyumbu wanahamba kutoka Tanzania kwenda Kenya Masai Mara ni kutokana na kwanza swala nzima la malisho na pia usalama wao. Wildebeest ambao ni nyumbu wanakula majani yale ambayo ni chipukizi madogo. Kwa hiyo kipindi kile cha mvua kinapoanzia Masai Mara ambayo ni Kenya, wanahamia kule kutokana na yale majani yanakuwa wanachipua. Na pia kwa sababu za usalama zaidi. Nyumbu wanatoka Masai Mara wanakuja Serengeti wakiwa tayari wamebeba ujauzito ambao ni mimba,
wakifika Serengeti ndio sehemu ambayo wanajifungulia, kutokana na kwamba sehemu ya Serengeti ambayo inaitwa Ndutu ni sehemu ambayo inakuwa na uwazi, haina majaa, haina miti mingi mingi. Kwa hiyo usalama wao kwa ajili ya watoto, ili pindi wanaporudi kule tayari watoto wameshaweza kujikinga na maadui. Hiyo ni sababu ndio ambazo za msingi sana kwa nini nyumbu wanahama kutoka Kenya kuja Tanzania. Nasema darasa la sita. Daktari anataka nikuulize swali. Kwa nini tukiwa tunakula chakula chenye sukari nyingi meno yanaoza? Asante kwa swali zuri. Unapokula chakula chenye sukari nyingi husababisha meno kuoza, kwa sababu kwenye mwili wa binadamu kuna microorganism ambao wako kila sehemu ya mwili wa binadamu. Wale wadudu au microorganism ambao wako kwenye kinywa cha binadamu wanabadilisha ile mabaki ya chakula ambayo yenye sukari na kutengeneza tindikali. Ile tindikali ina wakishabadilisha ile tindikali ndio inaenda kuyeyusha yale ya jino na kuharibu fizi. Umeelewa? Unakujibu swali lako. Tunaanzia wapi? Tunaanzia jino jengo la huku mwisho. Taya la jiwe. Si ndio? Tunaanzia taya? Upande? Kulia. Ndio. Aendelea. Tunaanzia huku ndani. Tunasukua. Baadaye tukimaliza huku ndani tunakuja hapa. Tunasugua. Tukimaliza hapo tunakuja huku nje. Kwa huku. Ndio hizo mtakatifu zile za kwa sababu zile. Tunasugua. Tukimaliza huku tunakuja chini. Pande wa ndani. Tunasugua huku ndani. Kimaliza tunasugua hapa katikati. Tunaweza tunakuja huku tena kwa huku tunasugua. Kimaliza hapo tunasugua ulimi. Kimaliza kusugua tunasafisha mswaki tunaweka. Kuna meno safi kabisa. Ndani ya kinywa kuna nini? Kuna meno. Safisha baada. Kabla? Baada ya kula kabla kula. Si ndio? Kama unataka kushaweza kula, safisha meno kwa kwanza. Utatokoka jino maisha yako yote. Unasikia? Mpaka unakupota tu jino pamoja. Unaelewa? Ya kwanza mimi nilikuwa napenda kuanza kwa kuwapongeza kwa wazo ambalo nimelipata na kutoa elimu ya wanyamapori kwa wanafunzi wa shuleni, kwa sababu kimsingi sisi wote tukiwa kama ni wazazi au wanajamii huwa tunathamini sana kufundisha watoto wadogo, tukiwa tunamaanisha ya kwamba kama tulivyozoea kuongea ya kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba jinsi tutakavyokuza hao watoto kwa kuendelea kuwapa elimu ya uhifadhi na kujua umuhimu wa wanyamapori pamoja na mazingira yao na namna gani wanaweza kuishi na wanyamapori au faida zilizopo kwenye sekta ya wanyamapori katika maisha yao, itatusaidia sana katika kutunza wanyamapori, kwa kuwa hata wao tunawategemea waje kuwa wadau mbalimbali katika sekta ya wanyamapori. Tunategemea kati yao kupata wahifadhi, tunategemea kati yao kupata wanavijiji ambao wataendelea kuishi pembezoni mwa hizi hifadhi, na tunategemea kati yao kupata viongozi wengine mbalimbali ambao hapo baadaye tutawahitaji wasimamie hizi hifadhi sisi tutakapokuwa hatupo. Kwa hiyo jinsi tunavyoendelea kuwafundisha, tunavyowalea katika malezi haya ya uhifadhi, ndivyo tutakapofanikiwa zaidi hapo juu, kwa sababu wataelewa, watakuwa wakiwa wanaelewa umuhimu wa hifadhi na faida zake kwa ujumla. Don't be the generation that witnessed extinction. It's now the high time for complete and permanent ban on all ivory trade. It's now the time
for government leaders to stand as one against the trade.